manager Tabitha, I had a good experience from the staff member kwanzia kwa gate, imagine, kwanzia kwa watchman, next reception, they took me in, daktari, and the nurses, they were very good. I was vomiting everywhere, but they were always there, cleaning up. The place was clean, very clean, and I loved it. Kila kitu ilinifurahisha, hiyo venye madaktari wanakushughulikia, hawakuachi tu hata ukisikia uchungu wanakuna hivyo. Tena hawakuwa wenye wanachelewa chelewa, ukiita daktari anakuja mbio mbio. Huku wanatreat poa. Vile niliona, si kama zingine za kulala kwa kitanda watu wawili, watatu. Sana sana nilikuwa napenda kuambia wale wakunga wa nyumbani, ndio kuna watu ambao wajiwezi, lakini hapa ni affordable. Wakichagua osi, wachague CFK, sababu ni poa. Madaktari wako na roho poa, wanakushughulikia vizuri. Naweza waambia wasiogope kuja osi hapa. Juu hapa huduma ni nzuri, then ni karibu. Alafu kuna one of my friends alikuwa naumwa usiku saa sita. Tulicall tu simu, tukakujua na pikipiki. So naweza waambia in any case kama kuna mwenye anaumwa asiogope kuja osi, ati wanailipa. Huduma bora ya afya na ya mfano ili kuboresha maisha.